Alafu kwa unataka kuenda club na manzi yako, ama kama mdemu unataka kuenda club na chali yako, jua hizo vitu zinafanyika kwa club. Kwa club kama mdemu unaenda na chali yako, so jua club kuna mademu wameiva wengine wamekushinda. Mm. So jua kuna mademu kuna rasa wameiva wamekushinda. Yes. Kuna nyo wajua kuwine. Yes. Kuna mastripper. Yes. Sasa enda kwa unajua unaweza fanya, kwa hizi tano unaweza fanya hata nne. Yes. Ndio asijipate ameenda kwa mse mwingine. And alternatively, mwanaume kuja na manzi yako. Jua kuna wanaume wengine wako tuna pesa. Pesa? Eh eh. Kuna wale na tu pesa. Eh eh usiguze hiyo. Kuna wale wamekuja tu uchokozi. Twende tu club tuone. So jua watatuma mtu akukanyaga. Kweli? Kweli. Uchokozi. Juzi jana Friday tulienda tana. Jamaa fulani tu pale Orchid. Nikaa naenda ngatu gym ya hapo nyuma ya Harley Queens. Kubwa tu hivi. Ako parking. Unaona hizo vitu anaweka anga za bari. Eh. Ameenda tu soja ako pale akazichapa tatu zikaanguka chini. Mtu kama huyo anataka tu akuchape. Azina ako ready kwa vita. Unaona? So kuna wanaume kama hao. Alafu kuna wale wenye wanajua ku dance. Sasa ma TikTok wenye wanaenda kina Flat Carlos. Pia utakutana nao club. Yes. Wale wenye wanajua hizo trends. Of course manzi yako atataka kufanya nao. Anakwambia ana stream mzinga kwa meza juu anataka ishikilie simu imrecord. Alafu stay kwanza. Bado tu ile miako pia anakutana na wanaume wasanii tu sasa. Vijana tu wa lifestyle tu. Yes. Kijana anatesa tu. Yeah. Unaonipata? Yes. Sasa kwa hizi tano, jamani kaka kaa unaenda sherehe na your love. Tafuta moja. Tafuta kati hizi tano, unaweza fanya tatu hivi. Jua kudance kwa hata na kapesa, na kaa tu poa bana. Vile na kitu ilifanyikia bahati akienda sherehe na mtu wake. Kiarjia anaongea na mtu wake 90% of the time. But lakini hata, hey, lakini pia, hiyo ni tight. Umimagine kati ya kuchuzi kuongea na bahati ama kiarjia. Tight.